I know my son Brian also is in here. Tumekuja leo kusema pole. Nimejua familia hii kwa miaka mingi. If I say the number of years that I have associated with this family, they are very many years. Excuse me. I was in primary school in Ellen, BBR. So you can imagine the number of years from that. Dear and family, tumekuja kwa kusema pole. Kogo, Lembe mtia mkira. Amunu kiori kai. Ngini mshinja wa sotori kuru. Guna wangiri mosimu Elena. Kau. Arafi. Musima. Kau. Kimiu Elena mtia mkira. Amunu kai anayuna yusikina uleo sinuzi guna hapa yuma yuma awi yitulia kai inishike jana so kimi ngelele mutia mutia nilago wakai apitul pagai dia tunasema sana sana kwa kushikia ipangia kwa maana tangu mkiwe ifamilia kama familia ya bwana wetu zetu nilijua jua tu dia kwa maana dia wameoa Ellen na Ellen nilijua tangu kwa primary school. Kwa hivyo karibu sana, ningependa kutuma rambirambi ya marafiki yangu my colleagues hapo wajaweza kuja leo. Nimekuwa na two months coming here until last night when they something they wanted to talk about the state area this morning. A number of my other colleagues, P.S. Corrid, P.S. Yonron, P.S. Susan, Mgeni, Asla Fanfan, wamesema pole sana. Engineer Tanula, ya kanisa ya SK yenye David amejenga. When he started the school many years ago, he requested me to sit in the board of the school when he was starting this school. Tukakaa kidogo, alafu nikapewa kuwa PSC ya education. Nikaambia sasa hii itakuwa kwa, nikaambia endelea na mambo ya shule, lakini nikitaka any advice ya mambo ya shule ya shule ya kanisa hapa. So thank you for the work that you have done and continue. Na kwa haya nasema asante sana Mosimu Rogo winemie agigere agigere korioni itiye kaya asante sana. Thank you. PS Asante sana.